Ni kweli. Hakudanganywa aliposema hakuna barua ya thamani inapokwenda kwenye anwani tofauti. Pia hakuwa mbali na ukweli ulipopaza sauti zao na kutamka mwanamke ni pambo la nyumba. Kauli pekee aliyosahau kuwa hilo pambo la nyumba ni wewe mke wangu. Kila nyakati ambazo shetani anakusahulisha kuhusu uwepo wa Mungu, jitazame kwenye kioo tafadhali. Uzuri wako unaakisi uwepo wake. Neema, kinachonishangaza zaidi eti uzuri wote huo umeumbwa kwa udongo tu. Muumba aliweka shani zake na utulivu mkubwa alipokuwa anaunganisha vitu vya kukamilisha wewe. Hiyo rangi ndio kwenye vitabu vya kusadikika huitwa rangi ya pekee, si ndio? Wengine wanategemea makeup kutoka nje kuishangaza dunia. Ila kwako kitu pekee kinachosababisha urembo wako uonekane ni tabasamu tu. Hapa anazungumzia urembo wako pekee. Nikisema nizungumzie na tabia zako, wengi watasema namzungumzia malaika. Endelea kuvuta pumzi. Wewe ni kivutio namba mbili baada ya mlima Kilimanjaro, Neema. Wengine wanasafiri kwenda mpaka Paris kujionea mnara mrefu zaidi duniani. Ila mimi nipo hapa kukutazama wewe. Asante Mungu kwa umbaji huu. Hongera Neema kwa kuumbika.